Ku Salem naifanya so flawless. We live to the profits and losses. For the process, hukum jini Salem. I have a job for you. Job? There's a small fly I want you to take care of. Nani unataka kutoa kwa hesabu? And I end up by the name Mamba. Unamjua? Mamba. Mamba. Namjua. Good. Kwa hivyo naweza fanya hii job? Hata bure naweza ifanya. Lakini si unajua na watoto, lazima wakule. So you've had a run-in with him before? Nimemtamani. Nimengoja apige round akuje. Iko ready? Kwani alikuwa anafanya nini? Ni mjangili wa kawaida. Ni gangster tu. Nitakujua alikuwa anafanya nini na mamangu. Niambie. I need to know. Uliza mkoro wako.